daktari alitusaidia sana leo hii. Kumbe kwa na virusi sio mwisho wa maisha. Kuna kwa kitu ni mwisho wa maisha. Ah. Sasa hata tutakapoenda kesho kuchukua matokeo ya uchunguzi wa damu yetu, tutapata kwamba mambo yako shwari. Hata tukienda kupimwa vitu kama figo, mapafu, maini, zitakuwa ziko sawa kabisa. Umeamkaje? Si vizuri sana. Najua. Tangu tulipoenda tukapimwa tukajua hali yetu ya virusi, maisha yamekosa maana. Nimekuwa nikiwaza, nikiwazua maswali chungu nzima ambayo sipati majibu. Leta chai mezani, tuzungumze tukinywa chai. Maisha amekuwa amenibana sana tangu tulipopimwa tukapatikana tuna virusi. Kila nikiwaangalia watoto, nimesikitika. Matumaini yuko darasa la pili. Anita naye yuko nasari. Tukaondoka kama saa hii, utabaki na nani? Nakubaliana na wewe. Hata mimi kasini ya kukaliki. Tangu tulipojua hali yetu, nimekuwa na hofu na wasiwasi sana. Jana nilienda kujipima uzani, nikapata kwamba nimepoteza zaidi ya kilo 8. Wajua, tangu tulipoenda VCT na tukaambiwa hali yetu ya virusi, hata kukula skuli vizuri, hata kazini watu wanashangaa. Manake sina raha kama kitambo. Sofia, nilikuwa naona ni vyema tuende kliniki leo hii. Tumtembelee afisa wa matibabu katika kituo cha IDAP. Pengine atatupatia ushauri. Pengine hata hali yetu si mbaya kama tunavyofikiria. Leo uende kazini? Leo niliomba boss ruhusa ya siku 2. Nilimwambia kwamba nina mambo ya nyumbani ambayo nataka kushughulikia. Mambo gani ambayo hujanielezea? Wakumbuka tulipoenda VCT? Si tulimwahidi daktari kwamba tutaenda atuanzishie matibabu na pia atupe ushauri jinsi ya kuishi na virusi. Na ni kweli. Nasi tukamwahidi kwa tukipata nafasi tutaenda kumuona. Hata nilizungumza naye kwa simu jana na anatutarajia leo saa 4. Leo? Hivi unionavyo mimi niko tayari. Kwa hivyo naonelea ni vyema pia wewe uende ujitayarishe ili tuende, manake tukichelewa hatutampata. Sasa acha nijitayarishe. Harakisha tuende. Thank you.
virusi. Hebu tusikizane sasa. Jua kwamba watoto wangu bado ni wachanga.